yote hii niko katika sekta ya Wizara ya Fedha, mimi na Mheshimiwa Waziri wangu. Hii ni imani yake kubwa sana, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa namna anavyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kutafsiri sera kwa vitendo, na kila mmoja wetu anajua kwamba Mheshimiwa Rais ni mahiri sana kwenye kutafsiri sera kwa vitendo. Ni sera nyingi zilikuwepo kwenye makabati, zilikuwemo kwenye vitabu, leo Mheshimiwa Rais anazitafsiri kwa vitendo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunaomba tumpe maua yake Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee kusema kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale mema na makubwa ambayo ameyafanya katika nchi yetu, kila mmoja mwenye macho na asiye macho haambiwi tazama, anayaona mwenyewe. Na hii tunasema kabisa kwamba Mheshimiwa Rais kwa makubwa yale aliyoyafanya, hata kijana yule basi anaelewa kwamba mama anafanya mambo mazuri na makubwa. Mheshimiwa Spika, naomba jambo la pili ni kushukuru sana wewe na nikupongeze kwa mambo kadhaa, naomba uniruhusu nitaje matatu. Jambo la kwanza Mheshimiwa Spika, kwa kutambua mchango mkubwa sana wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkasema hatutotambua kwa kushukuru tu kila mmoja wetu kuzunguka wakati akichangia. Tunamwita, tunampa tuzo yake. Tunakushukuru sana Mheshimiwa. Lakini pili Mheshimiwa Spika, kwa kuwa rais wa IPU sio jambo rahisi, ni jambo kubwa sana. Nafasi ile imepata mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Hongera sana Mheshimiwa. Lakini tatu, naomba uniruhusu Mheshimiwa Spika nimshukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Waziri Mkuu kwa maelekezo yao kwetu. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, naomba uniruhusu pia nimshukuru sana mento wangu Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Kwa kweli nimejifunza mengi na namshukuru kwa malezi yake mazuri. Hapa nilipofika leo nimesimama kwa miguu miwili ni kwa sababu ya malezi yake. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru sana kamati ya bajeti wakiongozwa na mwenyekiti Orangeza, makamu mwenyekiti na wajumbe wenzangu. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri na wanatupa mashirikiano makubwa kwa kila wakati. Mheshimiwa Spika, niwashukuru waheshimiwa wabunge wote kwa mashirikiano yao makubwa sana. Mheshimiwa Spika, lile ambalo lilitokea Jumatano kama ya leo wiki iliyopita ni kwa sababu ya dua zenu na sala zenu. Nawashukuru sana. Nami niwaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana kwa pamoja. Alafu niwapeni siri, uko usemi usemao, zimwi likujualo halikuli likakwisha. Na waombea kwa Mwenyezi Mungu wote insha Allah mrudi awamu hiyo ijayo. Tuje tushirikiane katika ujenzi wa taifa hili, kwa sababu Mheshimiwa Spika, kama ingekuwa inaruhusiwa, kama ipo kwenye utaratibu, waheshimiwa wabunge hawa walioshuhudia mema na makubwa yaliyofanywa na kwa namna walivyosimamia na wao katika majimbo yao na mikoa yao, basi wangewekwa katika wino maalum wa dhahabu. Majina yao yaandikwe kwa wino maalum wa dhahabu. Mheshimiwa Spika, leo ni siku ya kuhitimisha na mhitimishaji ni Mheshimiwa Waziri. Nataka niongee tu mambo machache. Waheshimiwa wabunge wengi wameshauri na wameelekeza kwamba tuimarishe ulipaji wa kodi, yaani uimarishaji wa upatikanaji wa mapato. Serikali hili imelipokea na tunaenda kulifanyia kazi, na kwa kweli tumeandaa mifumo mingi na tunajitahidi sasa Mheshimiwa Spika iende kusomana ili kukuza mapato ya nchi yetu. Na ni kweli walichosema waheshimiwa wabunge kwamba wako baadhi ya watu ambao labda niseme hawaitakii mema nchi yetu au wamekosa uzalendo, ambao wanakwepa kodi kwa makusudi. Na bahati mbaya wale ambao wanakwepa kodi, baadhi ya watu wanawafurahia, wanaona wanalolifanya ni jambo jema. Hii ndio bahati mbaya. Na tumeelekezwa kabisa na vitabu vyetu vya dini Mheshimiwa Spika kwamba
Ukiona uovu, yani kama mtu anakwepa kodi, huo ni uovu. Ukiona uovu, ukiona tendo baya, basi liondoe kwa mkono wako. Kama huwezi, lisemee, angalau usema tu, toa taarifa. Lakini ukishindwa, basi chukia tu, usifurahie. Chukia, ingawaje ni udhaifu kidogo, unapaswa uliondoe ama ulisemee. Mheshimiwa Spika, hili serikali inaahidi itaenda kulifanyia kazi, na tutahakikisha kwamba mianya yote ya ukwepaji wa deni, ukwepaji wa ulipaji kodi imezibwa kwa wakati mwafaka. Mheshimiwa Spika, Balozi Subira amesema tuongeze mapato kupitia bandari zetu. Serikali imeimarisha mifumo na tutaendelea kuimarisha na kuifuatilia na kusimamia kabisa kuhakikisha kwamba mifumo inasomana na tumeongeza mapato yetu hasa katika sehemu zetu za bandari. Mheshimiwa Spika, nimewasikia waheshimiwa wabunge wenzangu wakisema kwamba tuendelee kuimarisha cash economy. Serikali imeshatoa miongozo, imeshatoa maelekezo, jambo hili lipo. Hatutakiwi tutembee kama alivyosema ndugu yangu, wakati mwingine ni ushamba kabisa kutembea na pochi zile na fedha, amesema ndugu yangu. Sio nani mzuri. Kwanza tunaambiwa wale tukiweka mfukoni kama umeweka upande hivi unaweza ukaumiza mgongo wako. Kwa hiyo hatutaki wananchi wetu waende kuumiza migongo kupitia hizo pochi kubwa ambazo wameweka kwenye mifuko yao. Niwaombe sana waheshimiwa wabunge, niwaambie kwamba haya tunaenda kuyafanyia kazi na tutaimarisha kuhakikisha kwamba tunatumia cashless katika matumizi yetu ya kila siku. Mheshimiwa Spika, mwisho kabisa niseme kwamba tumepokea pongezi ambazo zimetolewa na waheshimiwa wabunge, zile za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tumezipokea kwa mikono miwili, na niwaambie tu yale mema na mazuri yote ambayo mmeona Wizara ya Fedha imefanya, basi Mheshimiwa Rais apewe maua yake, kwa sababu yale ni maelekezo yake, na kama kuna mapungufu ndani ya Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Spika, basi mapungufu hayo ni ya kwetu sisi, yeye hayamhusu. Mheshimiwa Spika, naomba niwashukuru sana familia yangu, watoto wangu, wake zangu, na washukuru sana kwa namna wanavyopa mashirikiano makubwa. Lakini washukuru sana Wanakojani washukuru sana, na nawaomba sana, pamoja Spika hapo nao ipiga sala zako, nirudi tena katika mjengo huu. Mheshimiwa Spika, niwaombe sana wananchi wa Iramba Magharibi, huyu Mheshimiwa Waziri ambaye wametuletea bado tunamhitaji sana. Niwaombe sana waturejeshe mtu huyu chonde, wasije kufanya masihara na hili. Lakini Mheshimiwa Spika, niwaombe na mimi wananchi wa Iyole watuletee spika wetu. Wananchi wakati huo wa Mbeya mjini walimchagua mbunge tu, amekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameenda kuwa rais wa bunge la ulimwenguni. Sio kazi rahisi sana. Niwaombe sana waturejeshe, Mheshimiwa Spika, tuendelee kujenga taifa letu. Mheshimiwa Spika, kwa hayo machache mimi naunga mkono hoja. Asante sana.